Na isitoshe wananinginiza tena kibox kingine kinaitwa mezuza upande wa kuume wa mlango. Bwana kubariki uingiapo na utokapo. Kwa hiyo kila akitoka anakibusu, kinagusa kile kibox, anabusu mkono. Akirudi kwenye kazi, akikutana na watu kazini, anaona watu wengine wameweka vibandiko huku, okay, unakumbushwa amri za Mungu, na yule unakumbushwa amri za Mungu, mkono huu amri za Mungu, kila mahali utakatifu. Waisraeli walikuwa hivi, usiriasi katika kushika amri za Mungu. Kabla hawajalala tena kwenye tendego la kitanda, ziko pale, soma pale, Bwana ndiye mmoja. Unakumbusha usije ukamtafuta Mungu mwingine. Tamaa, ndugu zangu, zinatufanya tunashindwa kumshika Mungu wetu. Mungu wetu huyu, ndio maana tunahangaishwa na mambo ya kichawi, ushirikina umejaa kila mahali. Kwa sababu ya amri ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu mwenye wivu, Kutoka sura 20 mstari wa 5. Mungu ana wivu. Akikuona unatumikia viumbe vingine, anakuja. Na ndio maana kiumbe chochote duniani kikipata sifa kuliko Mungu, anakichukua. Wewe furahia kusifiwa tu. Waswahili wanasema wazuri hawakai. Kwani wazuri hawakai? Pengine tunawachonganisha na Mungu. Tunakesha kuwasifia. Na Mungu anasema wanakusifia na wewe unajua dhambi zako siri na unajiona jembe. Ngoja tutaonana. Mimi ni Bwana Mungu mwenye wivu. Amri ya kwanza ya Mungu, ukivunja anakuja. Kwa hiyo ukiona watu wanakusifia, kimbilia kwenye magoti ya Mungu. Kamwambia, Mungu, wananisifia lakini hawanijui tu baba. Hawanijui tu. Huruma yako tu ndio inanisaidia hapa. Siko hivyo kama wanavyonisifia. Ukifanya hivyo, hiyo ndio salama yako. Ndugu zangu wapendwa, Mungu amejua pia kutunyenyekesha, tusije tukajivuna. Alimakusudi nisijivune. Na alipewa mwiba mwilini mwangu, mjumbe wa shetani. Si kitu kizuri, mwiba sio kitu kizuri. Akupiga akushushe. Na kweli mwanadamu asipodhibitiwa ataiba sifa za Mungu. Ukitaka kuelewa vizuri, nenda kwenye lugha ya mahakama. Uone jinsi watu wanavyoitana majina, your lordship, your eminence, your excellency. Watu mwanadamu asipokontroliwa ana tabia ya kuiba sifa za Mungu. Na ndio maana kuna vitu ambavyo Mungu anaviweka hata kwa wale watu ambao unawaamini. Unaweza kushangaa akafanya kitu, wewe mwenyewe ukashangaa. Ni nani huyu amefanya hivi? Wale ambao unawaamini, unaweza kushangaa Mungu akaruhusu akapatwa na jambo fulani ili amshushe. Kumbuka vizuri, wewe umezaliwa, wote tumezaliwa hapa tukao tunalilia nyonyo. Hata ambaye unamuona kama ni mheshimiwa yuko pembeni yako, alikuwa analilia nyonyo. Wote nyonyo. Na mimi naongea hapa nyonyo. Ningekuletea milioni 10 hata 100 ungepiga mateke, kwanza ungekojolea. Sitaki, nataka nyonyo. Ndivyo Mungu alivyotuumba katika udogo. Wengi pengine mmekuja hapa kwa magari ya watu, sio ya kwako. Ulikuwa na 10,000 yako unaringa nayo. Kaa hapo juu ya 10,000 kama itakuendesha. Mungu ametuumba kutegemeana. Ndio maana kuna baadhi ya watu unaweza kushangaa, mtu ana akili. Unasema na mtu darasani, ana akili ni kichwa, lakini mbele ya chupa ya Casto hapiti. Yaani ana akili, anashuka hesabu, physics anafahamu, lakini ikifikia akiona pombe hawezi. Unamuokota kwenye mtaro. Alimakusudi nisijivune, nalepewa mwiba. Unaweza kushangaa baba amevaa suti hapa, anakuja pale kiheshima pa. Watu wanasema jembe. Akifika pale nasikia Kristo. Watu wanasema anaongea hivyo. Kristo. Kumbe amepewa mwili mzuri, suti nzuri, lakini ana kigugumizi. Yaani Mungu anajua kuweka speed governor za kutushusha. Unashangaa dada mrembo ana sura nzuri, yani nzuri, anajipaka marashi anakuwa kama sio kinyau cha wapi. Lakini anachunusi hapa haitoki. Kila siku amejaribu kupaka sijui vitu gani na kile kiko hapo.
Sura kote kuzuri lakini chunusi iko hapo. Unaanza kusema yeye Mungu, yani ningetolewa hii hapa. Unajaribu kuifunika hiyo, yani ningekuwa mrembo. Lakini hapana, siitoi mwanangu. Acha ikae hapo uwe mnyenyekevu. Dada anaoga kila siku. Anapendeza, anavaa vizuri lakini kikwapa akiishi. Hali makusudi usijivune. Paulo pia alikuwa anatamani kuwa mkamilifu hapa duniani. Lakini akaambiwa mwanangu, hapana. Lazima nikushushe. Paulo alikuwa hawezi kuhubiri wakati wa baridi. Alikuwa na kigugumizi. Akawa anamlilia Mungu, nitoe hivi vitu. Mungu anambia sitoi. Hali makusudi usijivune. Nipige mwiba hapo. Endelee kuwa mnyenyekevu. Kuna watu hapa